Kwanza aliacha kwa yadi akanunua ingine, alafu hiyo ibaki kiuzo. Wewe ndio umemtafutia yadi ama ni? Eh, Tiguan. Zija kwa mwenye kwa maji. Mwenye kwa Kisumu. Ndio. Hii ndio gari yenye nyauza? Hiyo ndio amenunua. Alikuwa na Mercedes. Huyo naonekana mtu akona pesa kwa. Sasa hii ndio unampelekea ama? Ah, brother yangu ndio ataipeleka. Brother yako mdogo? Mkubwa. Wako na brother mwingine mkubwa kukuliko? Naam. Kwani wa brother wako ni wangapi? Sio unaniambia anga ni mmoja. Eh, ni mmoja tu. Nadhani anga ndio. Kijana wili wasichana wili. Kwa nadhani kijana ndio mdogo kukuliko. Ah, wasichana ndio wadogo. Ati wasichana ndio wadogo? Naam. Huyu amenunua gari ndio mdogo kukuliko. Huyu ananikuwa hata mkubwa. Huyu. Na ule Range Rover mwenye kwa UK. Yuni simsaidia soda. Hai. Kijana ndio wako na pesa kwa hiyo nyumba. Eh? Sprite. Na hiyo anauza iko wapi? Mercedes ingine na hata ndio kama iko na. Nataka kuona hiyo anauza. Mzee namwambia kuna gari anauza hapa, nataka kuona venye inakaa. Inakaa hivi. Eh? Hapana. Gari. Public health department and a lot of government agencies.